I think when I'll be old, because now I'm 50 years. Wakati nitakuwa mzee. Na kwani Pastor Maina bado ungali kijana? Si nimetoa miaka 20 ya jela. Oh my God. Lakini si ulisema uko 71? Nini? I'm 50 years. Really? Don't try me. 50 years, 20 nimekaa jela, ndahesabiwa nilikula nini? Na si yote ni miaka bado? Ai, wewe wacha. Me, I'm 50 years. Lakini ya shuka za kasi imepitwa na wakati. Sasa tuko kwa nusu mkate. Si ututungie kengine najua uwezi kosa. Nusu mkate imerudi. Nusu mkate imeisha. Nusu mkate imerudi. We, fanya hivi mudomo. We, siogee zaidi hapo. Let me speak in English. It's about to go down. And you Englishmen don't listen to me because I'm not your class. Confused, then I... Mind you are English with the people you are school with. Yes! Who did this to us? God have mercy upon us. Don't bring kuniangalia ati nimeweka error. Sasa ndo tunakosiana hapa. Don't listen to my English if you are. Tamme niko sikia buli. Hata nikiogea mnaona mnakata hapo mnasema nimeogea igirichi gani? Kwani nitaogea igirichi gani? Hey! Si tuende biguni tuone kama kuna English. Mambo ya English please ndio katafute kazi nayo. Mimi sitafuti kazi. Mambo ya English, go and look the work. Jesus! What do you say? Go and look the work. Allah! Allah! Kwani sio hiyo? Go and look the work. Me, I'm worshiping, placing God, not looking work. What work is so good? We wanted to praise and to praise God and worship God. Oh yes. I think when I'll be old, because now I'm 50 years. Wakati nitakuwa mzee. Na kwani Pastor Maina bado ungali kijana? Si nimetoa miaka 20 ya jela. Oh my God. Lakini si ulisema uko 71? Nini? I'm 50 years. Really? Don't try me. 50 years, 20 nimekaa jela, ndahesabiwa nilikula nini? Na si yote ni miaka bado? Ai, wewe wacha. Me, I'm 50 years. Aki komanda wewe. Masako, nina ukitakuwa dhanda tu na wachuma. Nae nienda mkandete mkeu. Na muke akamba muyobete nundu kutukatha ukaba ya. Ni bagwe da study mina ibu. Ati wano abaya sit study ya mmatsaku ona kwa no nukie. Na munde te kindu mukande te kinene. Oh, tu ya mbaye te kinene ni tukite. We wa te kinene tukato ana laku. Uka bana ndo ya mweka wa kitio kingo. Na kumbe Pastor Maina na kuanga na kikamba tamu hivi. Ebu tupigie kale kwa wimbo ka shuka zakayo. Kwa nini wewe unaso? Lakini ya shuka za kasi imepitwa na wakati. Sasa tuko kwa nusu mkate. Si ututungie kengine najua uwezi kosa. Nusu mkate imerudi. Nusu mkate imeisha. Nusu mkate imerudi. We, fanya hivi mudomo. We, siogee zaidi hapo. Baadhi kuna watu niliona wakiuliza na kwani hizi ngoma uzitunga lini? Hiyo wimbo yangu ya Sakayo sikuiba siku hiyo. Niliiba miaka 15 iliyopita. Na ninaibaka kwa crusade. Sijui kwa nini siku hiyo ili trend. Sijui ni vile Gen Z muli. Na mlego langu mimi si haikuwa hivyo. Lego langu mimi niliiba zamani. Anyway, but you can use what you want. Baadhi sitafanya wasikuite ikulu na maybe walikuwa wakuite. Mimi sitafuti washirika, natafuta watu ambao wanaweza wakasaidia watu wengine.
washirika na wale mabishop kule, wale wanataka kuonekana kwa government. Mimi sitaki kuonekana kwa government. Nimeona watu wakilalamika bonus itwi. Mimi nikiitwa hapo tawapulizia watu wataaguka hapo. You mean mpaka mkuu mwenyewe? Wote watagaragara hapo tu. Toka, toka, makofi, itakuwa breaking news. Nikiitwa hapo, simuniite. Nije tu niseme hapo, nisimame, breathe in, out. Mpaka mfalme mwenyewe atagaragara hapo. Toka, toka, toka. Na wale mtakuwa waubiri. Don't give politician, usipee politician kusugumuza kwa madhabahu. It is abusing the anointing. Pastor Maina, that's why I love your teachings, because you always hit nail on the head. You are the one who to bring the vision. Si ukiona gari nasema ni mashetani, mkiona mtu na gari ni mapepo, wewe uko na Mungu, uko na nini? Mbona hujanunua? Shut up! Chai! Wala dilo. Kimbelebele ya waokovu. Ana devoshma. Wewe mwenyewe uko na nini? Ngombe wewe. Oh my God! Una nini? Ati mkiona mtu na gari in the worship, haya ni ya kwao. Wewe wewe kwa Mungu bona hauna. Fuga mdomo yako, mind your own business. Kama ni wako charani na wako kwao, si bazi ko huko na si wako nao na wanaendelea, mind your own business. Shetani si ati amehama yuko na sisi tuko tu, tutapelekana na yeye eh? Na mabia, funga mdomo yako shetani, funga mdomo. Don't try me. We, guys, kuokoka nao lazima tutaokoka. Kama churches ziko hivi, nani sasa asikose kuokoka shuali? Kama hivi ndio ziko, kila mtu lazima ataokoka. Acha tusikie naye Pastor Daniel Mgogo wa kutoka TZ. Vijana, usithubutu kusomesha viumbe hawa. Hata zawadi usimpe za thamani. Mpe tu zawadi tudogo tudogo, ili hata kikuacha visikuume, visikusumbue. Acha wewe, unamnunulia gari mchumba, unampeleka university mchumba, unamfungulia saruni mchumba, alafu mwisho anakuacha. Akitaka kusomeshwa mpeleke Bible school. Peleke Bible school ili hata kikuacha aenda kamtumikie Mungu. Kuliko unampa vitu vya gharama, unamsuka nywele za gharama. Huyo ni mtoto wa watu, hujakabidhiwa bado. Akitaka muoe ndio aanze kumpeleka shule. Na bado. Unajua hawa vijana, nyie mabinti hamjui, kuna kipindi wanakaa meeting. Wanakuwa na vikao. Wanasema ukitafuta kabinti ambako hakasumbui. Elimoni parangui. Ukitamuka naku kanamalizia penda. Unaweza kaona vijana wengi wanakufuatafuta, unasema I'm beautiful girl. Ina maana nyumbani kwako una kio? God have mercy. Una beautiful wa wapi? Yani wanakufuata kwa sababu wameambiwa. Wewe wakisema tu na unamalizia penda. Yani wewe ni mteremko. Ndio maana kuna vijana wanasema kikukataa fulani, nenda kwa mganga au nenda kwa pastor kafanywe deliverance. Kwa sababu yule ni binti ambaye hajui kukataa. No. Sasa wewe kipiki wewe, wewe binti wa maana, kanisa linakutegemea, alafu unakuja kuliwa kiraisi na mahawa makrokodile hapo. Kwa nini wanakuharibia maisha? Yaani nataka nikwambie, hawa wakiharibu maisha yako hautawaona. Akiwa nakutafuta, anasema hatukipata ball. Ah mimi sina shida. Mimi siwezi kukataa damu yangu. Mimi mpe sasa. Oh my God. Alafu baadaye umwambie baby, surprise. God have mercy. Surprise nini? Niko na ball. Anasema nani? Hapana jamii. Ya nani? Sini ya kwako. Mimi. Wewe ni maraya. Umegeuka tena kutoka baby kwenda maraya.